fanyika. Although hatukufikisha target yetu, wakati tuliingia kwenye hii kazi tulipata hapa collection ilikuwa around 2.93 billion kutoka wakati kwa hesabu yangu. Na kutoka hiyo pesa tuliweza kuongeza hiyo pesa to 4.6 billion. Kwa hiyo hiyo wakati, kwa hivyo hata kama hatukufikisha target tujipigie makofi. Tulifanya kazi nzuri. Both sides, pande hii na hata hawa, kwa vile tuliungana pamoja. Swali ile yenye tunafaa kukua nayo ni hii. Hii gap, na niwakumbushe jameni, vile nilivyoeleza when we first met here, ya kwamba hizi target zenye mnasikia tunaweka hapa ni target ambazo zimepeanwa na baada ya utafiti ambao ulifanywa kisayansi. Tumeelewana jameni? Sio guesswork. Kuna wataalamu walitumwa hapa kwetu Kiambu mwaka wa 2021. Wakatembea wakiwa wanafanya assessment kila mahali. Kama ni single business permit, kama ni hizi za liquor licensing, kama ni wapi, potential ya mijengo yetu, vile tunajenga rate. Walifanya hiyo yote, alafu wakakuja na hesabu moja. Wakapeleka treasury. Baada ya hiyo, wengine tena wakakuja, wenye walikuwa wametumwa na CRA. Wanajita Commission on Revenue Allocation. Hata hao walikuwa wanajaribu kujua kila county kuna potential gani ya kuweza kuweka ushuru pamoja. Wakakuja tena hapa Kiambu. Wakapiga msasa, wakatembea, wakaongea na watu, wakawekelea hesabu kwa meza. Wote walikuja na hesabu moja. Ya kwamba county ya Kiambu, mwaka wa 2021, tulikuwa na potential ya kukusanya pesa moja moja shilingi bilioni 13 na milioni 500, 13.5 billion. Hiyo miaka. Sasa kutoka wakati huo ukiangalia hesabu yako, population imeongezeka, sio ati imerudi chini ama namna gani. So kama population imeongezeka, hata hiyo hesabu lazima imeenda juu. So saizi ukiongeza hiyo miaka kutoka 21 mpaka leo, utasikia sasa potential yetu ni 15 billion. From 2021, 2022, we had a revenue collection of 3.1 billion. We progressed to 3.6 billion in the next year, 2022, 2023. And we had also another increment for the 2023-2024 where we collected a revenue of 4.5 billion. I would say that this revenue we've been able to collect by having persistent sensitization to the community and having consistent RRIs in the sub-counties. And also, we have also implemented our ERP system. And this ERP system is a system whereby we will have the citizen interacting with the system, being able to license themselves at home. That is the system we envision for us to have at the end of the day when the ERP is completed. We also would like to state that during this time when we have had our revenue increment, we had to undertake various initiatives. One initiative that was created that was very new to the county is the Huduma Mashinani. And this is an initiative whereby we take the services to the Wanjiko at the even the ward level. So we pitch tent there and ensure that the revenue can be paid at the ward level. Upande wa managers kwa sababu na we set the targets for 2024-25 and I did put across that Cody's will be the municipal managers and with the support of the liaison team, and that meant we'll have a weekly meeting with them, a virtual meeting to monitor performance. And I did state also about the resource allocation excellently. As we collect this revenue, we're also moving from tomorrow as training Zachary, which have an itinerary on that to collect. We had a target of 400 million. We've only done 227 million.
plani ya vipo kileka mali ingine ulizeni fulani hiyo kama mwaza kupangia hapo mimi nikona watika na hiyo kubali kutupeti na raso waje kutuambia tu wakubwa wajasema hivyo kwa hivyo itokuwa na njia mzuri sasa tuendelee ni program karibu sana TV situpigie